mimi na chukua fursa hii kwanza kuwapongeza Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuisimamia halmashauri yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, hilo ni dhahiri kwa sababu halmashauri yetu ndiyo halmashauri iliyoongoza hata kwa kukusanya mapato ndani ya mkoa wa Geita. Miongoni mwa halmashauri sita, sisi Nyang'hwale tumekuwa kinara. Si jambo dogo, mjipigie makofi. Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani, baada ya pongezi hizi niendelee kuwatia moyo muendelee kufanya kazi mlioitiwa na wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale. Na kubwa ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya chama na serikali, maana mmewekwa hapo na chama na serikali yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti, ni vema tukakumbushana wajibu wetu ili mambo yetu yaendelee kutuendea. Mheshimiwa mwenyekiti, kama ambavyo hata wewe mwenyewe umekiri kwa kinywa chako, tunaendelea kufanya vizuri, lakini zipo changamoto katika halmashauri yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni wasihi ndugu zangu watendaji wa halmashauri ya Nyang'hwale mkiongozwa na mkurugenzi. Sisi tuko hapa Nyang'hwale kwa sababu ya kazi. Nyie waheshimiwa madiwani, Nyang'hwale huku ni kwenu. Unajua wakati mwingine usipokuwa na wivu na kwenu ni hatari kwa sisi ambao tumekuja. Kwa Mheshimiwa mwenyekiti, hapo ulipokamatia shikilia hapo hapo. Sisi wengine tumekuja kwa muda kufanya kazi, ili matokeo ya kuhakikisha tunaipeleka Nyang'hwale mbele yatimie. Sasa mimi niwakumbushe ndugu zangu ambao wengi tumekuja kufanya kazi Nyang'hwale. Kazi mbaya ukiwa nayo, jaribisha kukaa kidogo nyumbani, alafu useme tu kuanzia leo siendi kazini na mshahara msinipe. Ndio utajua kivumbi chake. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tuliokuja Nyang'hwale kufanya kazi tufanye kazi. Hakuna mbadala wa kazi. Wapo watu mwenyekiti wanaodhani fulani atanisaidia sitafanya kazi. Mimi naendelea kusisitiza kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwenye wilaya ya Nyang'hwale, sitalegeza kamba kuhakikisha kila mtu anatimiza wajibu wake effectively. Hakuna excuse kwenye hiyo. Na mimi mara nyingi huwa nasisitiza principles zangu ni tatu. Tunafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi ambazo ndizo zinazotuongoza. Lakini pia tukishindwa, Mheshimiwa mwenyekiti, ni kufanya kazi kijeshi. Mimi kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali hapa nina vyombo wale pale wamevaa na jezi. Kishindwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, tutakwenda kijeshi. Lakini pia huwa nasisitiza Mheshimiwa mwenyekiti, ukishindwa hata kwenda kijeshi, kuna ile style unaenda king'ombe ng'ombe, umetaka utakwenda, hujataka utakwenda. Kwa sababu maslahi yetu ni kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha tunawatumikia wananchi wa Nyang'hwale, kuhakikisha tunaleta maendeleo ya Nyang'hwale, na hakuna biashara nyingine ambayo imetuleta hapa. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza, jamani, tufanye kazi na tuzipende kazi hizo. Ni mbaya kwa sababu tunazo. Tuangalie huko mtaani, na kuna lugha ambayo hata nchi ya wenzetu jirani kule wanasema Generation Z. Tunajua moto wake. Wale watu wote wanataka ajira. Sasa wewe ukiona kazi hii ni mbaya, tutakuonesha namna gani kazi hii ni nzuri, lakini msingi ni kufanya kazi. Hakuna namna. Mheshimiwa mwenyekiti, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mie ni kamisa, ukiacha kwamba mimi ni mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, mimi ni kamisa na maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Na nimetumwa kusimamia maslahi ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa mimi ni waombe kila mtu atimize wajibu wake. Mheshimiwa mwenyekiti, hongera, unafanya kazi nzuri. Mheshimiwa mbunge, hongera sana, nimeona umefanya kazi nzuri ya kuzunguka bila kuchoka. Nikasema kumbe Alhaji Kasu energy bado ipo. Hongera sana na Mungu akubariki. Ndugu zangu, sio rahisi, nyie mnafahamu kufanya ziara wiki nzima, wiki ya pili na uko fiti, si jambo rahisi. Kazi mliompa Alhaji Kasu naona anaitendea haki, mpigieni makofi. Sasa mimi ni waombe kama kamisasa, tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa mwenyekiti, ni kuombe wewe, ni waombe waheshimiwa madiwani, wajibu wenu ni kwenda kusema nini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake ya awamu ya sita, nini imefanya katika eneo lako. Kwa sababu Mheshimiwa mwenyekiti, kuna kutegeana tegeana hivi, kila mtu atimize wajibu wake. Na mimi nimesema kama kamisa, Mheshimiwa mwenyekiti, wanasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Wakati ukifika tutatambuana kwa vilemba vyetu. Kwa sababu hatuwezi kuona mtu unatuvuta nyuma wakati sisi wote tunasimamia maslahi ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nendeni mkafanye mikutano, sio ya kutatua tu kero. Wakati mwingine mwananchi anatamani kumsikia mheshimiwa diwani wa eneo lake akuambie raha yake kwa miradi mingi iliyopelekwa kwenye eneo lake. Sio lazima akupe changamoto, lakini kama hauendi amwambie nani. Na mwananchi anaona fahari, mheshimiwa mwenyekiti, wakati mwingine kukuambia mheshimiwa diwani, sisi tunatamani ukamwambie mheshimiwa mbunge ili apeleke salamu kwa mheshimiwa rais kwamba tunashukuru, hapa palikuwa hapana shule lakini watoto wetu wanasoma vizuri. Uongo ukweli? Sasa lazima twende tukaseme Dr. Samia alichokifanya. Halmashauri ya wilaya Nyang'wale tumepokea over 7 billion last year. Sio jambo dogo. Tulikuwa huko nyuma tunapokea fedha lakini ziliwahi kufika bilioni 7. Hii ni robo ya 4 mheshimiwa mwenyekiti, lakini tuko tayari kwenye mwaka mpya wa fedha. Tumepokea more than 1.7 billion. Nani anaweza kupeleka fedha nyingi kiasi hicho kwa wakati mmoja? Huyu mwanamke ameweza ndani ya miaka mitatu. Sasa sisi kazi yetu tulioko huku chini lazima tuimbe yale yaliyofanyika. Na jambo dogo tu ambalo tunaweza tukamtendea haki huyu mheshimiwa rais, huyu mwanamke ambaye halali anahangaika, na mara zote anaposema halali mimi mwenyewe naogopa kulala, mheshimiwa mwenyekiti. Sasa mtu aliyekuteua anakuambia halali, wewe unapata wapi usingizi? Ndio maana mara zote nasisitiza, simu yangu hata saa 9 za usiku napokea, wanaojua wanajua mimi siachi kupokea simu hata iwe saa 9 za usiku. Sasa lazima kwa nafasi zetu tukaseme kwa lugha nyepesi kabisa, na mimi nitawafundisha heshima madiwani, nitawapa siri moja hiyo, lugha nyepesi kabisa ya kumsaidia mwananchi kule unapomuongoza. Nenda kamwambie wakisema hujafanya nini. Na mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, majuzi aliwahi kusema kama haujaambiwa sisi tumefanyeje, tumeambiwa. Lugha nyepesi ya kumwambia mwananchi kwenye eneo lako ni kwamba hapa palikuwa hapana shule, pamejengwa shule, mtu aone kitu ambacho kinaonekana kwa macho. Sio serikali imefanya hiki, serikali imefanya vile, hapana. Hapa Mwingiro tulikuwa tuna tatizo la maji, sasa hivi kuna tatizo la maji, watu wakwambia hakuna. Ndiyo kazi iliyofanywa na Dr. Samia. Lazima twende tukawaambie wananchi. Na hilo ndugu zangu, tusitegeane. Kazi mbaya ukiwa nayo, mimi naamini wote saizi pressure inapanda na kushuka, maana jambo limekaribia. Uongo ukweli? Nani asiyetaka kurudi kwenye baraza hili hapa? Kila mtu ana ndoto zake hapa za kuendelea kuhudumu pale alipo. Sasa ukitaka kuhudumu vizuri, muambie na mwananchi nini serikali imefanya ili kura zako zikitosha na za mheshimiwa rais zijae. Lakini kura hizo zitatosha kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa.
We diwani unapata wapi assurance kama unapoteza vitongoji, unapoteza vijiji? Unapata wapi assurance ya kushinda? Si tunapata assurance ya kushinda tukihakikisha vitongoji vyetu na vijiji vyetu vimechaguliwa watu ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi waombe ndugu zangu, twendeni tukatangaze mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, nikiwa namalizia, tadiwia radhi, wanasiasa tuna tabu kidogo. Humu ndani kuna watendaji wa kata, sina uhakika wa vijiji. Lakini maelekezo yangu kwa maafisa tarafa, mpo humu ndani? Maafisa tarafa mpo? Mko wapi? Na tumepata afisa tarafa mpya wa Bukwimba basi. Nyosha mkono watu wa kuona. Anaitwa Chacha. Ni afisa tarafa mpya yuko pale tarafa ya Bukwimba. Ndugu zangu, ni waombe maafisa tarafa, nendeni mkasimamie watendaji wa kata na vijiji. Hakikisheni wanafanya mikutano ya hadhara kuelezea nini kimefanyika na serikali ya awamu ya sita. Na nitahitaji kupata feedback. Kila mtendaji wa kata niambie amefanya mikutano mingapi ya kusikiliza kero, kutatua kero, lakini kuambia wananchi nini serikali imefanya. Kila wiki niletewe ripoti hiyo. Maafisa tarafa, hiyo ndo kazi na wapi. Mheshimiwa mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mimi niwaombe ndugu zangu. Wanasema raha ya mechi, raha ya mechi ndugu zangu bao. Sisi kule pwani tunasema tu raha ya mechi bao. Tunapokwenda huko mbele, chama ndo maana kipo hapa na serikali tuko hapa. Tunaomba tucheze kama timu kuhakikisha tunapata ushindi. Na mheshimiwa mwenyekiti, na watendaji wetu hawa wa halmashauri, naamini sote tunazungumza lugha moja. Naamini. Na siamini kama kuna mtu hapa asubuhi anazungumza na sisi, usiku anajificha. Lakini mimi niwaombe tucheze kama timu kuhakikisha tunailetea timu yetu ushindi. Na kocha wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwenye hili ndo maana nasisitiza, kazi mbaya ukiwa nayo, kocha anabadilisha mchezaji akiona una faida. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja, inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi matawi tuhakikishe tunashikamana ili mti uchepuke. Tunaelekea kwenye mbio za mwenge, tushirikiane. Kila mtu kwenye eneo lake. Watendaji, kasimamieni miradi iko kwenye maeneo yenu. Miradi ile isipokuwa mizuri, tunaanza na wewe kwa sababu hautufai. Mradi upo kwenye kijiji chako, kwenye kata yako, unasuasua, unasubiri DC aje atoe maelekezo. Mtendaji wa kata, unajua mamlaka yako? Eti ndugu yangu wa Nyangwali, yule kule mtendaji wa kata, si unajua mamlaka yako? Basi wote tukatimize wajibu wetu. Na kushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti.